Plus Nakuru yenyewe Gen Z wamekuja hapa kuambia kwamba tarehe 8 mwezi wa 8, which is a week from now, we are going to have a massive demonstration, and this is a precursor to that massive demonstration. Hapa kuna sherehe ya kumon watu wale 50 ambao walikufa katika demonstration za Gen Z. Usiulize ni nini. Hii inaitwa Nax Vegas. Angalia jinsi ambavyo watu wamefurahia. Wasanii wako hapa. Everything is okay. Kuonyeshana ya kwamba the Gen Z movement is not dead. We are just beginning. Nakuru, Nax Vegas.